Baba katika jina la Yesu Kristo mfalme wa falme nabii na kucha mbele zako mfalme wa falme my glory ndango tendwa duka tena katrome kai kioko na either kiamatu ile kai ndatia control ya ngurai kaka trome kao di kulivai saida ukwa bingu la 37 mfalme wa falme rabbi nation father tunakuomba na bingu linatungukia na malaika wako anashuka my glory ende idarede katrome kai kioko na either kiamatu ile kai ndatia order katrome kai kioko na either kiamatu ile kai dauga shalom huo kote huo kiwa kina igura katona mwacha thank you are to Yesu Kristo na wala ndasokia ga Mini tobe. Jehova kigoko na githeru toka maguine maku daike na idarire mwathani. Etondo akigo ke muthenya wa muthi muthamaki wa Isiraeli. Nitukuonete kugera Jehova Ngai kugosha kugathathaia muthamaki uri tha Ngai. Nitukuonete gukinya thini wa nyumba yaku muthamaki uri tha Ngai. Nitwagutia idari na daike no muthamaki uri tha Jehova Ngai. Ratelia dukata yaku inya muthamaki uri tha Jehova Ngai wa Isiraeli. Ratia ina wakigo ke muthamaki uri tha Jehova Ngai wa Isiraeli. Reke thomithie muthamaki uri tha Jehova Ngai. Reke twore ithe witu wa matuine Jehova Ngai. Thiini wa ritwa ria Jesu Kristo Nazareti. Niwega muthamaki uri tha Jehova Mwathani. Ndagitiria murume wa Jehova Ngai wa matuine Mwathani. Kiro kiko ya kumera thiini witu muthamaki uri tha Ngai. Kiro gia meri muthamaki uri tha Jehova Ngai. Kiro gia meri muchine ihito muthamaki uri tha. Kiro gia meri mawira ine maito muthamaki wa Isiraeli. Thiini wa ritwa ria Jesu Kristo Nazareti. Rekia utulivu kuri andu aku Jehova Ngai. Ya kiwa ya kumotha makiureza Jehova Ngai tuwe goya wa dikeria muthamaki ureza Ngai tuwe mwai kawatha yo Jehova Mwathani thiini wa ritwa ria Jesu Kristo Nazareti nigancho dwa dukata ya kumuthamaki na metire nya mwaro Jehova Ngai retio gurie mwaro Jehova muthamaki retio athi mwaro muthamaki ureza thiini wa ritwa ria itheria mwana o muthetu atashokia ka amen bwana asifiwe tupigie mchungaji makofi mazuri Praise the name of the Lord. Ambia jirani yako leo ni ile siku. Praise the name of the Lord. Leo tulisema tunaongelea kigongona, magongona na uruti wa magongona. Praise the name of the Lord. Kigongona ni madhabahu, the altar. Praise the name of the Lord. Na utoaji wa madhabahu. Praise the name of the Lord. We are going to talk about the altar, the sacrifices made on the altar and how to make to raise altars, praise the name of the Lord, and sacrifices on the altar, praise the name of the Lord. And I know God is going to bless us, praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Amen. Mwathani arogoshwe. Kwa majina naitwa Askofu Peter Hunja, nimekuwa Kristo mwokozi katika maisha yangu. Nataka kuingia kwa neno la Mwenyezi Mungu na Mungu atatubariki na ataweza kutuonekania. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Kigongona, magongona, na uruti wa magongona. Praise the name of the Lord. And the first book that I'm going to look at is the book of Genesis chapter 4 from verses 9. Praise the name of the Lord. Genesis chapter 4 from verses 9. Na ukifika pale utasema amina. Ukifika pale utasema amina. Na ukifika mbele yangu unisomee. Praise the name of the Lord. Genesis chapter 4 from verses 9. And the Bible says, praise the name of the Lord. The Lord said to Cain, where is your brother Abel? I don't know. He replied, am I my brother's keeper? Praise the name of the Lord. The Lord said, what have you done? Listen, your brother's blood cries out to me from the ground. Praise the name of the Lord. How can blood cry? Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Blood can only cry if it has a voice. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. And I want to talk because life inakuwa inagawanishwa mara mbili. We have the spiritual life and we have the physical life. Mwathani arogoshwe. Mtu akijaribu kumaliza physical hawezi kumaliza, lakini akianzisha vita yako spiritual, mwathani arogoshwe, atakumaliza hadi physically. Praise the name of the Lord. Mwathani arogoshwe. So many other times we focus on the physical. Bwana asifiwe. But I want to tell you this, hata kiwete, mwathani arogoshwe, spiritually mambo ikiwa sawa, ataweka biashara na akuwe milionea. Bwana asifiwe. Praise the name of the Lord. Na adwaite, kinagotomeka dore dena ine, kile kimetuma tuishi kwa shida, mwathani arogoshwe. It is because we don't have a spiritual voice speaking of our physical life. Hallelujah. I don't know if I'm speaking to somebody. Bwana asifiwe. We are in the place of worship. This is the altar. Yeke nikio kiwagona. Neno toka kumtraga imagogona. Bwana asifiwe. Abel na Cain walitolea Mungu altar the same. Walitolea madhabihu the same place. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Praise the name of the Lord. Mungu akakubali Abel na kataya Cain na akabaki kuwa Mungu. Praise the name of the Lord. Si chakula zote Mungu anakulaga. Bwana asifiwe. Tunaweza mtolea the same place. Bwana ni arogoshwe. Akubali kewasho ya Irene. Bwana ni arogoshwe. Na akatae yangu. Bwana asifiwe. Praise the name of the Lord.
Mwathani arogocwo. And I need to realize something. Whenever we come onto the altar of God, everything that we do is a sacrifice. I don't know if I'm speaking to somebody. Na ndio maana Yesu alisema, hata mkitoa dhabihu Bwana asifiwe, first offer yourselves as living sacrifices unto the work of the Lord. Bwana asifiwe. I don't know if I'm speaking to somebody. Juu Abel alikuwa amefurahisha Mungu na dhabihu. Juu Abel alikuwa ametoa dhabihu ambayo ilikuwa imekupalika. Mwathani arogocwo. Hata wakati aliuawa. Praise the name of the Lord. His blood, the blood of the sacrifices. Zenye alikuwa ametoa zikakupalika. Mwathani arogocwo. Bado zilikuwa zinanena. Hata akiwa 6 feet under. I don't know if I'm speaking to somebody. Bwana asifiwe. Wakati biashara yako umeisimamishia dhabihu, mwathani arogocwo. Praise the name of the Lord. Mwathani arogocwo. Ona maroho nayo, Bwana asifiwe. Igogona ndio leo nahukarika jikometetera. Praise the name of the Lord. I don't know if I'm speaking to somebody. Praise the name of the Lord. Amen. Hallelujah. Amen. Nataka tuagree kwanza. Kuna altars, mwathani ya roho shu, spiritually, ambazo zina affect our normal life. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. And I have a problem with Christians, mwathani ya roho shu, when you have one madhabahu spiritually, yenye inawatetea physically. Bwana asifiwe. Na ndio maana unapata wa Christiano wanaisha, juu hawana madhabahu. Mwathani ya roho shu. You need to change the church to become an altar in your life. Mwathani ya roho shu. Badilisha kanisa, ikuwe madhabahu inaweza kutetea. Praise the name of the Lord. Jiconnect nayo, ujizalisha nayo. Mwathani ya roho shu. Wakati vita zainuka juu ya boma yako. Mwathani ya roho shu. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Sauti madhabahu inaanza kunena. Praise the name of the Lord. I can hear the blood of your brother crying to me. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Kwema wakona turuga maliyabere hakai. Praise the name of the Lord. Dakamekali. I don't know if I'm speaking to somebody. Praise the name of the Lord. Then we are going to read a lot of books. Praise the name of the Lord. And ukiangalia Genesis chapter 3 from verses 20. Praise the name of the Lord. Jua tuendu wanasemanga. Wanasemanga wachungaji wanasemanga watu wa sacrifice na watu wa dhabihu. Mwathani ya roho shu. Juye sadaka na fungu. Mwathani ya roho shu. Na kuenda kulea. Praise the name of the Lord. Let us go to Genesis chapter 3 verses 20. Adam named the wife Eve because she would become the mother of all the living. The Lord God made garments of skin for Adam and his wife and clothed them. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Unaweza tengeneza nguo ya ngozi kama uchaua mnyama. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo wakati Mungu alirealize Adam na Eve wamekuwa uchi, aliua mnyama. Praise the name of the Lord. He sacrificed, praise the name of the Lord, to cover their emptiness and their nakedness. Praise the name of the Lord. Wakati umepotea kwa njia za Mungu, mwathani ya roho shu, ni dhabihu tu inaweza kurudisha kwa njia ya mwangaza. I don't know if I'm speaking to somebody. Praise the name of the Lord. Na nikiwa tuko hapo na hiyo akona, leta uone honokio. Praise the name of the Lord. Baada ya dhabihu unasema ni wakati mwingine. Wayote ambaye nasikia amechoka kutembea peke yake, apatie Kristo nafasi katika maisha yake. Praise the name of the Lord. And we raise an altar. Praise the name of the Lord. Mwathani ya roho shu, ya kuficha uchi. Praise the name of the Lord. Amen. Bwana asifiwe. I don't know if I'm speaking to somebody. Praise the name of the Lord. Amen. God himself was the first person to sacrifice. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. In Genesis, mwathani ya roho shu. Praise the name of the Lord. Mwathani ya roho shu. In Genesis, he sacrifices. Mwathani ya roho shu. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Ndiyaweza kuficha uchi wa Adam na Hawa. Praise the name of the Lord. Kama Mungu mwenyewe ni giver, mwathani ya roho shu. Who are you not to give? Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. They say, where your heart is, that is where your wealth is. Mwathani ya roho shu. Praise the name. Where your heart is, mwathani ya roho shu. Hapo ndipo unaweka utajiri wako. Hawezi niambia roho yako uko madhabahu, mwathani ya roho shu. Lakini ifike kwa mfuko, unatoleaga na hapa. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. There's somewhere a certain pastor friend of mine. Tukaitwa Harambe. Mwathani ya roho shu. Na hapa kawaweza. Mchukaji akaenda kwa choo. Praise the name of the Lord. Mwathani ya roho shu. Alikuwa kwanza anapitia kwa bank na alikuwa na pesa hadi nabii akaroa dawa. Praise the name of the Lord. Akaenda kwa choo kuzitenganisha. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Wakati alienda akijaribu kutoa ile 1000 hizo zingine zikaanguka kwa shimo. Praise the name of the Lord. Na alitoka hakuwa anaongea na mtu. Alikuwa anasema noke momoliwa. Noke momoliwa rapta ipomolewa. Praise the name of the Lord. Mwathani ya roho shu. Bwana asifiwe. Mwathani ya roho shu. Bwana asifiwe. Toke kama yale tele wa kiororo kimomoliwa. Praise the name of the Lord. Mwathani ya roho shu. Ndio kuira atiri. Jukuna tunajifanyanga venye siri ni wachacha. Mwathani ya roho shu.
Praise the name of the Lord. Kainyare jeshi yake. Ukithoma 24, praise the name of the Lord. Mungu anasemama kwa kwamba nitarejesha, praise the name of the Lord, chenye mulipoteza baada ya mimi kutuma nzike na mandumandu. Praise the name of the Lord. Mungu anakuana na jeshi yake, anakuana na nzike. Mwadha ni ya roga osho, tene tukujia, tene tumebakisha. Praise the name of the Lord. Tusipotoa ya Mungu faithfully. I don't know if I'm speaking to somebody. Mwadha ni ya roga osho. Bwana asifiwe. Ati ujoe ya ngalia ni siku kuu. Ile mazuo uko nayo kwa nyumba hauwezi maliza, hauwezi maliza peke yako. Praise the name of the Lord. When you know very well there are people you can give more than your rogosho. Praise the name of the Lord. But because giving is not in you, unatoa kwa nyumba ukisema nilikunywa jana nitakunywa asubuhi na nikunywe jioni. Praise the name of the Lord. Ukuta jioni mabaya tu vitu tunaogelea hivyo. Praise the name of the Lord. Hiyo ni jeshi ya Mungu more than your rogosho. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Na kainia gera ka Bwana asifiwe. Toke yako yokeka. Praise the name of the Lord. I can't talk about altars without talking about giving. Praise the name of the Lord. God himself is a giver. Praise the name of the Lord. Even Jesus says, nobody took it from me. I let my life down for you. Praise the name of the Lord. To go to your dad, to your mother, to your mother, to your mother, to your mother, to your mother. Praise the name of the Lord. If God is a giver, if Christ is a giver, praise the name of the Lord. If you are a Christian, praise the name of the Lord. Your rule number one should be given. Wadani ya rogo osho. Praise the name of the Lord. But we have become so selfish. Praise the name of the Lord. Totio kwaya na le kuga ati ya. Wadani ya rogo osho. Praise the name of the Lord. I miss the times of our mothers. Praise the name of the Lord. Kuna time nimetembea nyumbani na friend alikuwa anaitwa Bernard. Praise the name of the Lord. Na ndugu yake alikuwa anaitwa Francis. Praise the name of the Lord. Wakati tumeenda mahali pale. Praise the name of the Lord. Wadani ya rogo osho. Mama katuangalia hivi. Wadani ya rogo osho. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Akatuangalia hela maliko mwana ni ya rogosho. Na ina maliko meyale. Bwana asifiwe. Alikuwa na two bananas. Praise the name of the Lord. And he looked at us. Alikuwa anataka kunipatia mzima lakini angenipatia mbele yao. Praise the name of the Lord. He gave Bernard one banana. Na akapatia Francis another banana. Praise the name of the Lord. Akaambia katieni rafiki yenu. Praise the name of the Lord. Nikakula mzima, wakakula nusu nusu. Praise the name of the Lord. Lakini hawakufeel vibaya. Hata alikuwa anaenda kusema ya kwamba mama yao alitupenda, akatupatia mzima mzima hata nisi tulimkatia. Praise the name of the Lord. Mwana ni ya rogosho. Wengine nikitembea kwao. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Nitajua kuna ubaguzi wa rangi kulingana na venye sahani imewekwa. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Mwana ni ya rogosho. I don't know if I'm speaking to somebody. Let me tell you something. Abraham was fertile. He was a man enough. Praise the name of the Lord. But not until Mother Yarogosho. And he told the bill, Mother Yarogosho. Praise the name of the Lord. Malaika wakakula nyama, Mother Yarogosho. Na wakakula mikate. Wakikunye maziwa wakauliza. Je, Sara alipata mtoto. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Praise the name of the Lord. He took the power of a sacrifice, Mother Yarogosho, for God to remember him with a child. I don't know if I'm speaking to somebody. Praise the name of the Lord. Togo tora tora gono gatwarithia ngari. Nio gatwara ndege. Nio kahika. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Nio gathie murimo. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. There's a prophetess. Mother Yarogosho. A place I was ministering. Right now she's a very big minister. Uyo prophetess angesikia metabiliwa. Praise the name of the Lord. Alikuwa anaenda hapo metabiliwa. Anapiga magoti anaambia Mungu I possess. Anachukua hata kama ni 50. Anaenda anapandia hiyo unabii. Praise the name of the Lord. Because I want to tell you something. Praise the name of the Lord. Mwana ni ya roho osho. Praise the name of the Lord. Hakuna mtu anaweza reverse baraka ambayo imetolewa na Mungu. Bwana asifiwe. Mtu anaitwa Abraham akiwa amekaa kwa hema. Pale mbele akaangalia mtu, akaona mtu ambaye anakaa na akona utukufu wa Mungu. Praise the name of the Lord. Wakati alitoka, praise the name of the Lord. Akapiga magoti mbele yao hivi akaona ni watatu. Praise the name of the Lord. Na ndio maana Yesu anasemanga, mnasema mnajua neno nalipatana hadi baba yenu Ibrahimu. Praise the name of the Lord. Hapo ndipo Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu walipatana na Abraham. Praise the name of the Lord. Akiwa amepiga magoti hivyo, akawauliza, praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Kama nitapata kibali, mnikubali nilete maji ya miguu. Praise the name of the Lord. Niwaoshe. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Wakati alienda kwa nyumba jo alikuwa mzee ambaye ni mrembo. Akaambia bibi yake Sara, praise the name of the Lord. Tangaleza mikate na kuchinjwa ndama. Praise the name of the Lord. Akatoa roho au kale.
Ongera tunakuwa na roho ya ukali. Nataka unasikia mtu amekwambia sasa ndio tumemaliza tu chai. Akora hizi tuarikia kulea lati. Praise the Lord. Osho neno kali. Praise the name of the Lord. Abraham hakuwa amepika. Praise the name of the Lord. Lakini amepiga hesabu akajua ya kwamba wakimruhusu aoshe miguu, mikate itakuwa inaiva na nyama itakuwa inachinjwa. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Praise the name of the Lord. Amen. Wadhani ya roho osho. Amina. Na maandiko inasema kwamba walipokuwa nakula, mmoja akamuuliza sana alipata mtoto. Praise the name of the Lord. Amen. Akarudia kachilia unabii. Juu baada ya nabii kushiba. Praise the name of the Lord. Anaachilianga unabii. Hallelujah. I can't prophesy with an empty stomach. Praise the name of the Lord. Not unless kama saizi wenye tuko kwa mlima. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Wadhani ya roho osho. Akauliza sana alipata mtoto. Praise the name of the Lord. Alafu akachilia unabii akamwambia, a time like this coming here. Praise the name of the Lord. Hii nyumba kutakuwa na kilio cha mtoto. Sara akiwa nyumba ya nyuma, nyumba ya nyumba. Praise the name of the Lord. Akasikia akacheka. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Maandiko mauga edhudhuririe Bwana ya roho osho. Akirora mtumia wake, akirora madhaha, akaangalia miaka. Bwana asifiwe. Akashindwa mtoto anatoka wapi. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Na akacheka kicheko ya dharau. Bwana asifiwe. Praise the name of the Lord. But I want you to realize something. It had to happen. Praise the name of the Lord. Whether she believed it or not. Because Abraham alikuwa ameshatoa nabii. I don't know if I'm speaking to somebody. Praise the name of the Lord. Hata kama una imani ya kutosha. Mwana ni ya roho osho. Through the sacrifice that you raise as an altar. Praise the name of the Lord. Some things must happen. I don't know if I'm speaking to somebody. Mwana ni ya roho osho. Hallelujah. Amen. Praise the name of the Lord. Nisomewe Proverbs 11:24. Proverbs 11:24. Wadhani ya roho osho. Kuna story mchungaji alishia hapa pamoja na sisi. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Wakati mmoja, wadhani ya roho osho. Praise the name of the Lord. Ikafika ni wakati wa sadaka. Praise the name of the Lord. Na mtu akaenda kutoa pesa kwa mfuko. Wadhani ya roho osho. Venye tumekaa chama anaenda kutoa pesa kwa mfuko. Praise the name of the Lord. Alikuwa na 1000 na alikuwa na 50. Praise the name of the Lord. Na alikuwa anataka kutoa sadaka ya 50. Praise the name of the Lord. Wakati alienda kutoa hiyo 50. Praise the name of the Lord. Wadhani ya roho osho. Ndio akatoa lakini 1000 ikaamka chini. Praise the name of the Lord. Venye alikuwa hapo nyuma akamguza. Praise the name of the Lord. Akampatia ile 1000 ambayo ilianguka. Praise the name of the Lord. Wakati aligeuka mwadhani ya roho osho. Akaona ni kama ameambiwa apeleke. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Mwadhani ya roho osho. Akachukua ile 1000 akapeleka kwa madhabahu. Praise the name of the Lord. Mwadhani ya roho osho. Are kiene bua mbeza kakoria dhiria ku. Aro kio ya kemo ya nelewa idhiri ya giriere ya. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Siaka idoke ya neage ya laga. Praise the name of the Lord. Samungu anakujiaga. Praise the name of the Lord. I don't know if I'm speaking to somebody. Praise the name of the Lord. Tupatie Mwenyezi Mungu makofi mazuri. Hii ni somo inaanga amina mingi. Lakini nayo after hapa. Praise the name of the Lord. Because I'm not going to preach it again. Not unless us. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Nachukua na time sana before ni preach. Bwana ni ya roho osho. Because inakaliaga watu hivi. Watu wataki kusikia bali wanabua tu. Praise the name of the Lord. Don't you know what the word says? It is better to give than to receive. Yes. Praise the name of the Lord. Amen. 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 Nisomewe. Proverbs 11:24. Proverbs 11:24. Apatie your microphone. One gives freely, yet grows all the richer. Ebu kuja, ebu shuka uconnect yote, shuka uconnect yote. Yanzie tena pale juu, connect yote. Ni Proverbs 11:24, kwanzia 23, ukuja uconnect sasa. The desire of the righteous ends only in good, the expectation of the wicked in wrath. One gives freely, yet grows all the richer. Another withholds what he should give and
only suffers. Praise the name of the Lord. Ati kwena kuhenaga kutohana kile tare kwa intaka kwa nasifiwe. Ushayo na mtu anapatia na fili ni kama kuharibu anaharibu pesa. Praise the name of the Lord. Yet the Bible says he crossed the rich. Praise the name of the Lord. Lakini mwingine anafinya zaidi ya vijinsi ambavyo anafaa kufinya. Praise the name of the Lord. Na akifinya anaendelea kuwa maskini. It is a Bible. Praise the Lord. Kama kuna mtu kwa Bible ya lugha nyingine nisome. Proverbs 11. 34. Haja ya mwenye haki ni mema tu. Bali kutaraji kwake mtu mwovu ni ghadhabu. Kuna atawanyae lakini huongezewa zaidi. Kuna atawanyae mwanani ya rogoswo lakini huongezewa zaidi. Watanya letako uruja mwanani ya rogoswo. Praise the name of the Lord. Ukira hadima mwondo wewe taithia. Uthio sana wewe taithia doge agwa gukoma. Praise the name of the Lord. Mwanani ya rogoswo. Ukitwela kirathimo kure mwondo wewe ka. Hata uchelewe dhika. Jukuna mbegu umepanda kule utakosa kwa kulala. Praise the name of the Lord. Kuna atawanyae zaidi na naendelea kubarikiwa zaidi. Alafu kuna atawanyae lakini huongezewa zaidi. Kuna asiyae isivyo haki lakini huelekea isivyo haki. Mwanani ya rogoswo anazuia hata zaidi ya vile anavyostahili kuzuia. Mwanani ya rogoswo ni akahitha makeria uria bathie kuhitha. Praise the name of the Lord. Na ubathie atia lakini huelekea uhitaji. Hallelujah. Mwanani ya rogoswo na akahitha makeria uria bathie kuhitha thina nduthiraga. Praise the name of the Lord. I don't know if I'm speaking to somebody. Praise the name of the Lord. Where your heart is, that is where your wealth is. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. And you cannot separate love with sacrifice. Praise the name of the Lord. For God so loved the world that he gave his only begotten son, that whosoever believeth in him shall not perish but have everlasting life. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. In John, mwanani ya rogoswo. In John, Mungu alipenda. Praise the name of the Lord. Alipenda dunia mwanani ya rogoswo. Praise the name of the Lord. Hadi akapatiana mtoto wake wa kipekee. Mwanani ya rogoswo. In Genesis, alipenda mtoto wake wa kipekee. Hadi akapatiana. Praise the name of the Lord. Dunia kwa ajili yake. I don't know if I'm speaking to somebody. In John, for God so loved the world, alipenda dunia zaidi hadi akapatiana mtoto wake wa kipekee. Lakini in Genesis, mwanani ya rogoswo. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Mwanani ya rogoswo. Amen. Alipenda mtoto wake wa kipekee. Mwanani ya rogoswo akapatiana dunia. Na hapo ndo unasikianga theologians wakisema kuhusu kuna first Adam na second Adam. Praise the name of the Lord. Mwanani ya rogoswo. Praise the name of the Lord. I don't know if I'm speaking to somebody. Praise the name of the Lord. Mwanani ya rogoswo. Wakati mmeenda bill, mmeenda hoteli na mtu. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. You don't pay the bill because you have money. You pay the bill because you value the friendship. Mwanani ya rogoswo. More than the money. Praise the name of the Lord. Ukiona mtu anachukulia kulipa kwako kwa bill, ni kama una show off. Mwanani ya rogoswo. Huyo ni mtu ambaye hana ungu ndani yake. Praise the name of the Lord. Lakini mtu anako na ungu ndani yake, ataelewa umelipa ile bill. Mwanani ya rogoswo. Tuna value urafiki yenu. Mwanani ya rogoswo. Kuliko venye una value ile pesa. Praise the name of the Lord. Hawezi separate love with sacrifice. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Mwanani ya rogoswo. Tukienda na chairman pahali tukule na tukunywa. Praise the name of the Lord. I will pay. Praise the name of the Lord. Mwanani ya rogoswo. Praise the name of the Lord. Because I value our friendship. Mwanani ya rogoswo. Love comes with sacrifice. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Always niambia unapenda mtu na ulipi gharama. Mwanani ya rogoswo. Pay the price. Mwanani ya rogoswo. Amen. Mwanani ya rogoswo. I don't know if I'm speaking to somebody. Amen. Nisomewe the book of Acts chapter 10 from verses 1. Acts chapter 10 from verses 1. The book of Acts chapter 10 from verses 1. Acts chapter 10 from verses 1. Hakuna mtu amefika mahali pale. Acts in the New Testament. Kuna watu wanatafuta in the Old Testament. Acts chapter 10 from verses 1. Nisomewe. There was a man in Caesarea named Cornelius. Praise the name of the Lord.
There was a man in Caesarea ambaye alikuwa anaitwa Cornelius. Was a captain in the Roman regiment called. Sikia, praise the name of the Lord. Ni Mroma mwanani ya Rogosho na ni captain kwa kambi ya Waroma. Mwanani ya Rogosho. In fact ni mwanajeshi. Praise the name of the Lord. Wale wanajua jeshi na askari. Praise the name of the Lord. Mara mingi kwa mambo ya Mungu hapatikanagi. Praise the name of the Lord. Lakini hapa kuna mjeshi mwanajeshi mmoja. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Na in fact tumesahau ku announce. Praise the name of the Lord. KDF wanachukuana. Praise the name of the Lord. So if you are here and you are still qualified, praise the name of the Lord. Go for the nitakwa nini? Recruitment. Praise the name of the Lord. Try your luck. Mwanani ya Rogosho. Na Mungu atakubariki na atakuonekania. Aha, tuendelee. Called the Italian regiment. Praise the name of the Lord. Alikuwa anaongoza kama captain kwa regiment ya Italia. Praise the name of the Lord. Wa Italiano hiyo wakati wako wa Kristiano. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. That time the Italians were not Christians. Praise the name of the Lord. Tuendelee. He was a religious man. He and his whole family. Praise the name of the Lord. Lakini kwa kambi ya Italia, mwanani ya Rogosho. Praise the name of the Lord. Mungu ameona mtu ako na uungu ndani yake. Praise the name of the Lord. Na wenye wanasemanga tu kutoa iko kwa Old Testament. Mwanani ya Rogosho. Ati gharama ililipwa na Yesu, hakuna gharama nyingine. Praise the name of the Lord. Mwanani ya Rogosho. This is the New Testament. It is after Jesus. Mwanani ya Rogosho. Praise the name of the Lord. Tuendelee. He and his whole family worshiped God. Bwana asifiwe. Yeye na familia yake yote walikuwa wanamtukuza na wanamtafuta Mungu. He also did much to help the Jewish poor people and was constantly praying to God. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Alikuwa anafanya nini? Anasaidia, alafu sasa anarudi afanya nini? Ana give. Praise the name of the Lord. Alafu anarudi anaomba. Sisi tunafanyanga reverse. Praise the name of the Lord. Tunaomba hata wakati tunaambiwa give. Wakati kila kwa chanzo hiyo mimi naweka. Praise Ripa. Praise the name of the Lord. Ndio na ndio nimu wala ruo rute mwanani ya Rogosho. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Hiyo ndio wakati tunachazwa na neema ya maombi. Praise the Bible says praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Mwanani ya Rogosho. Na umeambiwa utoe. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Maandiko burudia vinyi nasema he gave. He also did much to help the Jewish poor people and was constantly praying to God. Praise the name of the Lord. Alianzia na kusaidia. Praise the name of the Lord. Alafu akarudi akafuatanisha na maombi. Tunaanzianga reverse. Siku ingine nimeenda kwa daktari. Daktari ameniambia shida yako inahitaji sindano. Praise the name of the Lord. Sasa nikimati ni kwenda kudunga sindano na tusikizani. Namuuliza daktari, hawezi nipatia dawa naweza kunywa baada ya kudungwa sindano. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Mwanani ya Rogosho. Praise the name of the Lord. Lakini dakika mwisho ilibidi nimetii. Praise the name of the Lord. Ugonjwa ni yangu mwanani ya Rogosho na nataka kusaidika. Praise the name of the Lord. Lazima ningekaa venye daktari alikuwa anataka mwanani ya Rogosho ndio nitoke na uponyaji. Praise the name of the Lord. I don't know if I'm speaking to somebody. Mwanani ya Rogosho, ukanikwenda le tare ndio mwanani anaenda kudeshe. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Bado toketa na ujuaji usio kina kwa gari. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Amen. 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 It was about 3 o'clock one afternoon when he had a vision in which he clearly saw an angel of God come in and say to him, Cornelius. I don't know if umesikia. Praise the name of the Lord. Mwanani ya Rogosho. Huu ni muitaliano. Sim Christiano. Praise the name of the Lord. Baada ya kumtolea Mungu dhabihu na kuomba. Praise the name of the Lord. Saa tisa ya mchana. Akaona vision. Na akatumiwa malaika. Somebody was not even a Christian. An Italian. Akatumiwa malaika. Praise the name of the Lord. And the Bible ukisoma hiyo chapter ukishuka. Praise the name of the Lord. Huyo malaika ndio alitumwa kwa Peter. Peter akaona chandarua kimeshikwa kona zote nne na malaika. Praise the name of the Lord. Na akaona nguruwe na vitu zilizo na miguu ambayo imeshikana. Praise the name of the Lord. Akaambiwa kula hiyo nyama. Akauliza Mungu, naweza kula aje hii nyama? Na naona nguruwe, naona vitu ambazo ni chafu kulingana na mila ya Kiebrania. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Na Mungu akamwambia, wakati umefika for the gospel to reach the Gentiles. I don't know if I'm speaking to somebody. Because of one Italian man that knew the power of giving. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Mwanani ya Rogosho. Hadi Gentiles wakainkludiwa. Mwanani ya Rogosho. Praise the name of the Lord. The holy nation of Israel. I don't know if I'm speaking to somebody. But now we're going to have that here. To the area muoyo ine, to area kura ya muno. To the area to the area to akura kariru oniwe. Ne idwe to are embeda before ya yeda ka. Praise the name of the Lord. We were wild trees. Praise the name of the Lord. We were wild fruits. Praise the name of the Lord. One as if you. But through a sacrifice of one man. Praise the name of the Lord. We became domestic. Hallelujah! Amen. I feel like I'm speaking to people in the spirit.
Mwathani arogocwo. Tupige Mwenyezi Mungu makofi mazuri. Mwathani arogocwo. Muitaliano, Mwathani arogocwo. Ametuma wale ambao hakuwa kwa sheria kwanza. Praise the name of the Lord. Wenye walikuwa nafaa kwa outside the camp. Praise the name of the Lord. Warudi inside the camp. Praise the name of the Lord. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Whenever I think about Jesus, niwekawakaiyohotaga. Praise the name of the Lord. Amen. An unclean woman who had bled for 12 years. Mwathani arogocwo. Alikuza alikuja akaguza garment ya Yesu. Praise the name of the Lord. Kulingana na mila Mwathani arogocwo ya Kiisraeli, ungeguzwa na mtu ambaye alikuwa na bleed, ulikuwa unakuwa regarded as unclean. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Na ndio maana this lady asks Jesus, praise the name of the Lord, if you will, Mwathani arogocwo, kama unataka unaweza nifanya nikuwe well. Praise the name of the Lord. Because it was optional for Jesus, Mwathani arogocwo, ungekuja into contact with an unclean person. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Ulikuwa unafaa kuwa regarded as unclean. Praise the name of the Lord. Amen. Bwana asifiwe. But there's something I love about Jesus. Wakati alimguza, baada ya Yesu kuwa mchafu, yeye akakuwa msafi. I don't know if I'm speaking to somebody. Praise the name of the Lord. When the unclean came into contact with the clean, the unclean became clean. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Na protocol na sheria za law zikakuwa broken. Julikuwa inafaa kuwa the other way. Praise the name of the Lord. Amen. When grace speaks, Mwathani arogocwo. Praise the name of the Lord. Amen. Even protocols are broken. Mwathani arogocwo. I don't know if I'm speaking to somebody. Amen. Praise the name of the Lord. Amen. Wakati neema imenena, praise the name of the Lord. Amen. Paul, praise the name of the Lord. Amen. Mtu ambaye alikuwa mkora wa kawaida, mtu ambaye alikuwa madara, praise the name of the Lord. Anabadilika na anakuwa apostle, praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Because neema imenena. Praise the name of the Lord. Wengine tunahudumu tu juu ya neema. Praise the name of the Lord. Amen. Na wakati alikuwa anapita Samaria, praise the name of the Lord. Amen. Akapatana na dada mmoja ambaye alikuwa anakuja kutota maji. Praise the name of the Lord. Amen. Bwana asifiwe. This lady alikuwa na wazee wangapi? Alikuwa na wazee watano. Na hata mmoja alikuwa naye wa sita. Praise the name of the Lord. Hakuwa mzee wake. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Ingekuwa na mzee zaidi ya mmoja kulingana na mila ya Israeli, you are regarded as a prostitute. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Praise the name of the Lord. Amekuja na jerrycan ya maji kuchota maji. Praise the name of the Lord. You are bado atachota maji, lakini Yesu anamuomba maji. Praise the name of the Lord. Amen. Because yeye haoni a prostitute, anaona vessel yenye itachota maji hapa moja ni arogocwo. Ni itachota maji kwake ipeleke injini Samaria. I don't know if I'm speaking to somebody. Amen. When people are seeing a prostitute, Amen. Jesus is seeing an evangelist. Amen. Praise the name of the Lord. Amen. Because grace has spoken. Na wakati waliachana, Mwathani arogocwo. When this woman met the seventh man, because somebody in this house is about to meet the seventh man. Amen. Praise the name of the Lord. Mwathani arogocwo. Alirudi Samaria akamwambia mnasemaga nini wanaume? Kuja muone mwanaume wanaume. Praise the name. You say you are men. Come and see a man among men. Praise the name of the Lord. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Na wakikuja hivi, wanafunzi wamerudi na chakula. Akawaambia, I see a harvest. Praise the name of the Lord. Amen. They cannot understand, they are seeing physically. Praise the name of the Lord. Amen. Lakini anasema ya kwamba Mwathani arogocwo. Naona harvest ya kazi ya matendo ya roho na neema. Praise Amen. The name of the Lord. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Revival imeanza Samaria. Praise the name of the Lord. Amen. Bwana asifiwe. Amen. I don't know if I'm speaking to somebody. Amen. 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 Hallelujah. Tupigie chama na makofi mazuri. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Tusomee Joshua 5:3. Joshua 5:3. Before mtu afikie mahali pale, praise the name of the Lord. Mwathani arogocwo. Wakati nilienda ushago, niliangalia ng'ombe ikamuliwa, nikacheka. Praise the name of the Lord. Na hiyo kitu kanisumbua sana. Praise the name of the Lord. Purpose ya ng'ombe hapa duniani ni nini? Mwathani arogocwo. Fata wa ng'ombe ni kii? Ni gukamwo. Praise the name of the Lord. Atu manyue iria na kurio nyama. Etuo. Praise the name of the Lord. But imagine, hii ng'ombe purpose yake ni kukamuliwa ati wakunywe maziwa, lakini kukamuliwa lazima ifungwe miguu. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Praise the name of the Lord. Kenda ato, Mwathani arogocwo. Neguo marutira Ngai wera na marugame papa sinya ono kinya mo maguru. Praise the name of the Lord. Nikuulize ng'ombe ikosa kukamuliwa itawanja kanini?
mastitis. Praise the name of the Lord. Kwangu, nyori ranye yorata ineka kade mobe. Praise the name of the Lord. Mwadani ya rongo su. Eke awo kamona irwari ya. Praise the name of the Lord. Mwadani ya rongo su. Wana asifiwe. Kwenda adumato ya nyoba inye akai. Dadima na mudhuri, dadima na mudhuri. Nyako dadima na mudhuri, digago tukatira. Kago tukatira dadima na mudhuri. Praise the name of the Lord. Mwadani ya rongo su. Mwadani ya rongo su. Praise the name of the Lord. Kaya geko niyare. Ataonekana wapi katiku uponyaji wako. Praise the name of the Lord. Last time I preached about chains, broken chains, praise the name of the Lord. Na wakati Yesu alitoka kwa maji, akadaa kwa nchi kavu. Praise the name of the Lord. John talks about two people ambao walikuwa wamefungwa na minyororo, but Mark talks about one. Praise the name of the Lord. Mark ana focus na mwenye ni, praise, unajua shida yetu nini? Unaangalia unaona ndio nimefungwa. Praise the name of the Lord. Unaangalia mwingine unaona hata yeye amefungwa. Kwa hivyo hakuna shida. Praise the name of the Lord. Unakaa hapo. Praise the name of the Lord. But Mark talks about this man. Mwenye aliangalia. Praise the name of the Lord. Mwenye aliangalia akaona. Praise the name of the Lord. Ndio huyo amefungwa mwenye aliangalia. Praise the name of the Lord. Lakini sitatosheka. Praise the name of the Lord. Na maandiko inasema wakati Yesu alitoka kwa maji, akanyaga nchi kavu, alienda on his knees with chains. Praise the name of the Lord. Some of us want to go on our knees without chains. But the grace of God cannot manifest without chains. Praise the name of the Lord. Wakati alipiga magoti na minyororo, something started to shift. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Ungetulia maru mwana ya roho sio. Hata wakati hakuna amani kwa boma yako. Praise the name of the Lord. Kuna kitu huanza kuyeyuka. Praise the name of the Lord. Kuna kitu huanza kukatika. Kuna yoo kuanza kuvunjika. Praise the name of the Lord. Mwana ya roho sio. I don't know if I'm speaking to somebody. Praise the name of the Lord. Totike kuiraga itukamutugatira aturathima. Praise the name of the Lord. Ona rais totali. Tomutugatira huwa. Madani ya roho sio. Praise the name of the Lord. Uri woka okay in the will of God. Madani ya roho sio. Praise the name of the Lord. Totikaro ale mastitis. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. I don't know if I'm speaking to somebody. Madani ya roho sio. Amen. I'll preach this another time, but I love this guy called Peter. Praise the name of the Lord. Akiwa kwa meli, they had fished the whole night. Praise the name of the Lord. But they had caught nothing. Praise the name of the Lord. In the morning, Yesu akuja akajipata karibu na wao. Na akaomba nafasi atumie meli yao. Praise the name of the Lord. Wakati nilikuwa na preach hiyo neno, mwadhani ya roho osho. Nilikuwa nasikia, mwadhani ya roho osho. Tukieko kwa kiatu ya Peter, mwadhani ya roho osho. Na Peter angajifikiria wala ni kama amesaidia Yesu sana kumpatia meli kutumia. Praise the name of the Lord. Madani ya roho sio. Lakini wakati Yesu alimaliza kuhubiri, aliambia Peter, praise the name of the Lord. The word was for this one who are on the shallows. Praise the name of the Lord. Yours is on the deeper side. Praise the name of the Lord. After God using their ship, praise the name of the Lord. Hakuonyesha kwenye wataenda kuteka magam, kutega. Praise the name of the Lord. Alionyesha kwenye wataenda kuchotelea. Kuna tofauti ya kutega na kuchotelea. Unaweza tega ukosa kushika. Walikuwa wametega usiku mzima bila kushika hivi. Lakini wakati meli yao ilitumika, praise the name of the Lord. Yesu akaonyesha kwenye wataenda kuchotelea. Amen. I don't know if I'm speaking to somebody. There is somebody who is in this altar. Mwenye anahitaji tu Yesu atumie meli yake kuonyesha kwenye baraka yake iko ile atotelea. Hallelujah. Wakati umeonyeshwa kwenye baraka yake iko yako iko uchotelea. Praise the name of the Lord. You can call for help. Wadani ya roho osho. Ukai mwote ije tarebje. Ishimodani ya roho osho. Ukai mwote ije. Kana watu weka ya atu weka. Praise the name of the Lord. Bala sivyo. Na mwaka huu. Kuna watu watonyesho kwenye katotelea. Amen. I don't know if I'm speaking to somebody. Yes. Praise the name of the Lord. Wadani ya roho osho. Amen. After that I looked at Peter. Na we jamaa baada ya hiyo miracle. Praise the name of the Lord. Aliambia Yesu ondoka karibu na mimi. Praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord. Todo oni yake na atagiringa majonyo ya Kristo. He realized that. Praise the name of the Lord. He is the one who needed Jesus more than Jesus needed sheep. Praise the name of the Lord. Mwadani ya roho osho. Wakati utaruhusu Yesu atumie meli yako Bwana asifiwe. Zile miujiza zitaanza kutendeka. Praise the name of the Lord. Akiona kaka kwani ni ukaibua ukaibua to tagere ile. Mwadani ya roho osho. Ni maudu mali yake yake ta mtu reinyo. Hallelujah. Tori yake ikaruke. Ya kuta mali pale. Joshua 9:3. Joshua 1:3.
9-3. Joshua 9-3. Hallelujah. Jojia Baba Jane Makof Mazuri. Joshua chapter 9, verse number 3. It says, however, when the people of Gibeon heard what Joshua had done to Jericho and Ai, they resorted to arose, they went, and the delegation whose donkeys were loaded with worn out sacks. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Wakati wa Gibeoni walisikia venye Joshua anafanya wanaume. Praise the name of the Lord. Juu Joshua alikuwa na mafuta ya vita. Praise the name of the Lord. They made a decision. Magali ya rogosho waenda wakule covenant na wao. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Juu ile mafuta Mungu amekumwagilia mwaka 2021. Praise the name of the Lord. They will rise against you in one way but scatter in seven ways. Magali ya rogosho na itafika mahali magali ya rogosho wataungamana na wewe juu hawawezi kushinda wakiwa against wewe. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Wakibioni wakaenda kwa Joshua. Wakamwambia Joshua, tunatoa mwagiliwa mafuta. Praise the name of the Lord. Wadhani ya roho so. Na wakaenda na gunia zimeraruka. Na viatu zimeraruka. Na chakula imeganda. Praise the name of the Lord. Tuendele. Tena tulikerelie. Okay. They resorted to a rose. They went as a delegation whose donkeys were loaded with worn out sacks. Skia, worn out sacks. Madani ya roho shwa. And old wineskins. Na wineskins tatifanya ambazo zilikuwa mzee. Cracked and mended. They put on and patched sandals on their feet. Bwana asifiwe. Slippers zimekatika. Madani ya roho shwa. Alafu zimeshonwa. Their feet and wore old clothes. Bwana asifiwe. Alafu wakavalia nguo mzee. Madani ya roho shwa. All the breed of their food supply was dry and moldy. Praise the name of the Lord. Chakula chao kilikuwa dry na kilikuwa na moldy. Mwanani ya rogosho. Mkate ambao imekaa siku mingi imeoza. Praise the name of the Lord. Nataka uone ile impression iko hapa. Wanataka kutuambia wamefembea sana. Wamekaa miezi kwa barabara. Wakuja from a very long journey. Na walikaa na wazee. Wakaongea wakuru wakuja agano na Joshua. Wakuru agano na Joshua. Praise the name of the Lord. This is the image they want to portray. Then they went to Joshua in the camp at the Gilgal and said to him and the Israelites, we have come from a distant country, distant country. Sikia, tumetoka mahali ambapo ni mbali, mwanani ya roho sho. Tukuje tule agano na wewe. Juu tumesikia venye unafanya na wanaume na tunajua utatufikia tu. Mwanani ya roho sho. But the only way to be safe ni kwa on your side. Praise the name of the Lord. Nataka uone handshake mahali. We have come from a distant country, make a treaty with us. The Israelites said to the high priests, but perhaps you live near us, so how can we make a treaty with you? We are... Sikia, Joshua me suspect, na kauliza, na mkikuwa mnakaa karibu na sisi, tuweza kula treaty na nyinyi aje. Praise the name of the Lord. Ameshuku, praise the name of the Lord. Aha, tuendele. We are your servants, they said to Joshua. Sikia, nyinyi alimwambia, kama tumetoa karibu, tutakuwa servants wenu. Praise the name of the Lord. Aha. But Joshua asked, who are you? And where do you come from? They answered, your servants have come from very distant country because of the fame of the Lord your God. Bwana asifiwe. Ati servants wako wametoka kijiji cha mbali. Ndio wangu mwaga yako. Praise the name of the Lord. Because of the fame of your God. Praise the name of the Lord. And what he has done to your enemies. For we have heard reports of him. All that he did. Kuna watu watasikia fame ya Mungu wako. Praise the name of the Lord. Wakuulize mbona boma yako imesimama? Mbona ni roho sho? Wakati zingine zinaisha. Mbona kazi yako inainuka? Mbona ni roho sho? Wakati zingine zinafungwa na Januari. Amen. Praise the name of the Lord. Kuna watu wao wanadai ndio fame ya Mungu wako. Allah amen. Hallelujah. Amen. Okay. For we have heard reports of him. All that he did in Egypt. And all that he did to those two kings of Amorites, east of Jordan, Sihon, king of Heshbon, and Og, king of Bashan, who reigned in Ashtaroth. And our elders and all those living in the country say to us, take provisions
for your journey. Go and meet them and ask and say to them. Sikia wanadanganyana hadi na wazee. Praise the name of the Lord. Ati wazee wa kijiji yetu tuliongea na wao mwakani ya rogosho. Wakatuambia muende mkule agano na Joshua. Praise the name of the Lord. Ndio tusiwae. Praise the name of the Lord. Hadi mikate ya kuoza ni uongo. Hadi nguo zimeraruka ni za kutafutwa. Hadi kuparana kwa ajili ya rogosho ni kujitia mavumbi. Hadi viatu zimekatika ni uongo. Praise the name of the Lord. Watu wako wametoka mbali. Praise the name of the Lord. Lakini wanakula agano. Nataka kuongelesha wale wanakula roadside covenants. Kwa ajili ya rogosho. Praise the name of the Lord. Nita kuhitio kama na gadeja. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Alafu kaugaa tere ah kile kwa ni ndaa hii ni kule la praise the name of the Lord. Nataka kuonyesha venye roadside covenants inafanyaga. Praise the name of the Lord. As strong as one carter is genuinely into it. Praise the name of the Lord. It's a covenant and it's an altar before God. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Do not swear on anything under the sun. Praise the name of the Lord. Watani ya rogosho chenye una nguvu ya kuumba. Watani ya rogosho. Akoro ame adukahikia dukehete. Watani ya rogosho. Ana toke ndio kwa harabe ni kadu tabia si kanaona. Amenya harabe kwa udhaa absent. Praise the name of the Lord. Usikize hapa vizuri. Mwanani ya rogosho. Unajua gari wewe harabe utakuja mwanani ya rogosho. Praise the name of the Lord. Hapo nasema nitatoa 10,000. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Chama na naandika 10,000 hapa. Praise the name of the Lord. Chama na naandika genuinely mwanani ya rogosho. Na akajua akomba mbati kadhaa zimepatikana. Praise the name of the Lord. Na unajua gari wewe mwanani ya rogosho. Mwanani usio gakoro nyangu. Praise the name of the Lord. Amen. We are your servants. Make a treaty with us. This bread of ours was warm when we packed it. When we packed it at home. Atamegatano itore. Yare meyo tokia jaravari. On the day we left to come to you. But now see how dry and moldy it is. And those wineskins that we filled. Sikia uongo inakaa ukweli. Praise the name of the Lord. Wani Joshua likubali. Praise the name of the Lord. Wanani ya rogosho. Na wabia na Ananias na Safira. Ananias akaenda kwa madhabahu. Praise the name of the Lord. Na ndio maana pona na wambiaga. Hata before utoe ilikuwa yako. Praise the name of the Lord. Baada ya kutoa. Kabla ya kutoa utoe utanganye roho mtakatifu. Praise the name of the Lord. Ya madhari ya ungetoa. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Mwadhani ya rogosho. Ananias akakuja akaulizwa. Mliuza hii pesa shamba. Akasema yeye. Bibi yake akakuja. Mwadhani ya rogosho. Hadi wewe dali yake akakuja. Mwadhani ya rogosho. Akaulizwa mliuza hiyo pesa. Mliuza shamba hiyo pesa. Praise the name of the Lord. Akasema yeye. Praise the name of the Lord. Akaambia unaona hiyo miguu. Ya mzee wako akienda kuzikwa hata yeye akaanguka. Praise the name of the Lord. Mwadhani ya rogosho. Hadi hauko na hiyo aende home them. Nitafungia hapo. Praise the name of the Lord. Kuna watu wanaweka biashara inaisha na kuuza mchungaji na nilikuwa natoa fungu. Bwana asifiwe. Mbona biashara inaisha? Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Were you tithing faithfully? Bwana asifiwe. Kama itafika tithe toa ikiwa sadaka. Praise the name of the Lord. Kuliko utanganye roho mtakatifu. Praise the name of the Lord. Kwa kina roho yake, mwanani ya roho sio tena man. Bwana asifiwe. Inafika ni wakati wa fungu la 10. Bwana asifiwe. Mtu anakuja hapa anajua anataka kuhudumiwa. Mwanani ya roho sio. Praise the name of the Lord. Ameka 150 kwa basha. Praise the name of the Lord. Akaroga hapo. Na ni urame ya Yesu uje. Bwana asifiwe. Praise the name of the Lord. Mwanani ya roho sio. Praise the name of the Lord. No, I am kwa watu wa Ananias na Safira mago ile. Unaweza kosa kwa ongo kama Ananias na Safira. Praise the name of the Lord. But instead of a blessing, more than ya rogosho, tumetakanya roho mtakatifu. Praise the name of the Lord. More than ya rogosho. Joshua kona mafuta ya Mungu, more than ya rogosho. No do ina na baya jenta konteria. Akinera ni kwa Ananias ya buraha Ananias. Praise the name of the Lord. More than ya rogosho. Lakini nataka tuone venye akano yake na yake na wao. Praise the name of the Lord. Venye lisimama mbele za Mungu. Tuendelee. And these wineskins that we filled were new, but see how cracked they are. And our clothes and sandals are worn out by the very long journey. The Israelites sampled their provisions, but did not inquire of the Lord. Then Joshua made a treaty of peace with them. Joshua akakula agano na wao. To let them live. And the leaders of the assembly ratified it by all. Praise the name of the Lord. Na viongozi mwanani ya rogosho wa Israeli wakatia sahihi na agano, wakatia sahihi. Praise the name of the Lord.
na oath. Praise the name of the Lord. Ya kwamba itakuwa hivyo. Ya kwamba hao watadumu na hakuna Mwisraeli ambaye atakuwa upanga juu ya wakibio ni. Praise the name of the Lord. Mwadhani ya rogosho. Na kwe na maheni. Mwadhani ya rogosho. Ukisoma hapo chini mwadhani ya rogosho. The following day Joshua liangalia kaona kamzee kalikuwa kamekuja kama ngozi meraruka. Kakipa kwake kamechapa mashaini. Praise the name of the Lord. Kawambia kujeni. Praise the name of the Lord. Tumana toge hiru. Mwadhani ya rogosho. Madani ya rogo osho. Na diyo wakaongea ukweli wakasema kwa nini walidanganyana. Praise the name of the Lord. Na Joshua kawaambia madani ya rogo osho. Mlidhani ni mimi mlidanganya lakini kulikuwa na ushuhuda ambaye alikuwa ni Mungu. Praise the name of the Lord. Na as long as the heavens will be madani ya rogo osho. Hakuna Mwisraeli ambaye atawai mwaga damu ya mkibioni. Praise the name of the Lord. Madani ya rogo osho. Praise the name of the Lord. Na miaka yote Israeli itakuwa imesimama madani ya rogo osho. Mtakuwa servants. Because it was an agreement. Praise the name of the Lord. And there was an oath. Wakuchotea wa Israeli maji wakitorea Mungu dhabihu. Praise the name of the Lord. Hata baada ya kujua amemdanganya bado agano ili hold. Praise the name of the Lord. Mungina nifungulia 2 Samuel chapter 21 from verses 1. 2 Samuel 21 from verses 1. Now I don't know the old prayer. 2 Samuel 21 from verses 1. 2 Samuel 21 verses 1. Tuangalia haraka haraka. 2 Samuel 21 verses 1. Kifika hapo nisome tafadhali. Apatiwe microphone. 2 Samuel 21 verses 1. During the reign of David, wakati Daudi alikuwa anaongoza kama mfalme, there was a famine for 3 years. Praise the name of the Lord. Daudi amwagiliwa mafuta na akabatiwa ufalme. Praise the name of the Lord. Na akakalia kiti cha ufalme. Praise the name of the Lord. Lakini maandiko inasema ya kwamba kulikuwa na famine for 3 years. Aha. So David sought the face of the Lord. Aha. And the Lord said, it is on account of Saul and his blood-stained house. It is because he put the... Praise the name of the Lord. Kwanza usimalizia hapo. Mwana ni ya rogo osho. Ati wakati Daudi alitafuta uso wa Mungu akadua. Praise the name of the Lord. Kuna jambo Sauli alifanya. Hakuna hakufuatilia historia. Mwana ni ya rogo osho. Praise the name of the Lord. Akaua wa Gibeoni. Mwana ni ya rogo osho. Tenda wone Joshua tenda. Ege shero the new asset in Samuel. Chapter 21 from verses 1. Because of a covenant that one sided was a lie. Praise the name of the Lord. Kumekosa kunyesha ufalme wa Daudi for 3 years. Mwaka wa 3 baada ya na every year anatolea Mungu dhabihu. Hajibiwi. Mwaka wa 3 ndo aliambiwa. Kuna kitu Saul alifanya tuendelee. It is because he put the Gibeonites to death. Uh-huh. The king summoned the Gibeonites and spoke to them. Uh-huh. Now the Gibeonites were not a part of Israel, but were survivors of the Amorites. Uh-huh. The Israelites had sworn to spare them. But Saul, in his zeal for Israel and Judah, had tried to and he led them. David asked, praise the name of the Lord. Saul, mwana ni ya rogo osho. Alikuwa amejaribu kuamaliza kabisa. Aha, tuendelee. So David asked the Gibeonites, what shall I do for you? How shall I make amends so that you will bless the Lord's inheritance? Bwana asifiwe. Mungu amemwambia kwamba tukulikuwa na covenant kusikuwa na Mwisraeli ambaye atamwaga damu ya Mgibeoni. Praise the name of the Lord. Na juu Saul hakufuatilia, aenda kwa Gibeoni. Kwenye watakwambia ndivyo utafanya na kutanyesha mvua. Aha, tuendelee. The Gibeonites answered him, we have no right to demand silver or gold or gold from Saul or his family, nor do we have the right to put anyone in Israel to death. What do you want me to do for you? David asked. They answered the king, as for the man who destroyed us and plotted against us so that we have been decimated and have no place anywhere in Israel, let 7 of his male descendants be given to us to be killed and exposed before the Lord at Bwana asifiwe. Mwanani ya rogo osho. Walitisha vijana 7 wa nyumba ya Sauli. Mwanani ya rogo osho. Wakachinjwa kwa jiwe na wakaaniwa kwa mti. Jioni walipotolewa kwa mti. Mwanani ya rogo osho. Kukanyesha mvua after 3 years. Praise the name of the Lord. Kumekosa mvua juu ya nini? Mwanani ya rogo osho. Because of a covenant. Mwanani ya rogo osho. Mwanani ya rogo osho. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Aikomelea nuka ingia promise yako kutile fata wako hita. Praise the name of the Lord. Mwanani ya rogo osho. Kwenye tunakuwa na shida ya kuswear. Praise the name of the Lord. Mwanani ya rogo osho. If you know you won't fulfill, don't swear. Because the moment you swear, mwanani ya rogo osho, you raise a covenant. Praise the name of the Lord. You raise an altar with a voice. Tupigia wa sita wako mazuri. Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe. Wathani ya roho washo. Amen. Exodus chapter 24 verses 1. Leo nitasoma vitabu mingi lakini kumalizia na malizia. Exodus chapter 24 verses 1. Exodus chapter 12 from verses 1. Exodus 12 verses 1. Praise the name of the Lord. Amen. The Lord said to Moses and Aaron in Egypt, this month is to be for the first month, the first month of your year. Praise the name of the Lord. Amen. Wadhani ya roho osu. Amen. The second line ya kwamba, kulikuwa na so many miracles was may happen misery. Praise the name of the Lord. Amen. I don't know if I'm speaking to somebody. Wadhani ya roho osho. Moses alikuwa na kelea kijiti chini. Kina badika, kina kuwa joka. Praise the name of the Lord. He had done so much in Egypt. Praise the name of the Lord. Imefika pali ya mechoka menda kwa Mungu na mwambia dati. Nye kono katina hanoka. Praise the name of the Lord. Mungu akamwambia, there's one more thing I want us to do. Praise the name of the Lord. Ita Aaron, na uita Pharaoh, na uita kila mtu wa nyumba ya Israel. Praise the name of the Lord. There's something I still want us to do. Praise the name of the Lord. Akamwambia aje, the Lord said to Moses and Aaron in Egypt, this month is to be for you the first month of your year. More than your rogo show. There were so many miracles. Hadis anzi, hadis of inonda, praise the name of the Lord. Lakini miracles as ikomboagi. Bwana asifiwe. Kama miracles ingekuwa zinakomboa, more than your rogo show. Wana wa Israeli wangekombolewa na wakati nyoka ili kijiti libadilika ikakuwa nyoka. Praise the name of the Lord. Melody ya roho osho. Bwana asifiwe. Na koe kanisa inde kano ho. Todo raibu atu miujiza ya kika. Praise the name of the Lord. Na ukari wane kema udo mako mahano roho uwa. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Imefika pali Mungu wa mwambia waite. And this will be the first month of the year. Bwana asifiwe. Haijalishi leo kaingine inaanzaga lini, more than ya roho osho. Lakini hata kama ni mwezi ni mwaka wa 9, praise the name of the Lord. It will be your first month of your year. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. I don't know if I'm speaking to somebody. Praise the name of the Lord. Huu utakuwa mwezi wenu wa kwanza wa mwaka wenu. Praise the name of the Lord. I want to declare and decree. Praise the name of the Lord. This will be a first day to a first month of an year for somebody. Praise the name of the Lord. Madam Yaroboso, kuna miaka ya watu inaanzia leo. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Amen. Tell the whole community of Israel that on the 10th day of this month, each man is to take a lamb for his family, one for each household. Bwana asifiwe. Onyoka yoke make. La lamb. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Praise the name of the Lord. Bwana ni roho osho. Amen. Hakuna ukombozi bila dhabihu. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo kama unataka kukombolewa, Bwana ni roho osho. If there's something that you need to break away from, praise the name of the Lord. You must be ready to raise an altar. Praise the name of the Lord. Na ukisikia pali pana altar, una sacrifice. Praise the name of the Lord. Every house is to come with a lamb. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. If any household is too small for a whole lamb, they must share one with their nearest neighbor. Having taken into account the number of people they are, you are to determine the amount of lamb needed in accordance with what each person will eat. The animals you choose must be a near old male without defect. Praise the name of the Lord. Amen. Well, then you're also a near old without Wadhani ya roho osho. Tutika kuhega hii gini hindi. Wadhani ya roho osho. Praise the name of the Lord. Walo, vizina vitu, dhabi uzingina tunatoreanga mungu, ikesi yoka ikirelaka. Wadhani ya roho osho. Praise the name of the Lord. Ito ikirona lera. Wadhani ya roho osho. Praise the name of the Lord. Ikene siyote na honi ya kogoro. Praise the name of the Lord. Tuanche mpatia mungu, dhabi wabazo zikona defect. Wadhani ya roho. I don't understand. Wadhani, tuko kego osho. Na mtu ameshikilia ukuta hivi. Nani amekwambia nyumba itaanguka. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. We must change the way we do things. Yes. Praise the name of the Lord. Amen. Wadhani ya roho osho. Amen. Baada ya kupraise uharibu worship, ni afadhali kwanza kupraise. Baada ya kuhubiri, ni haribu huduma, ni afadhali kwanza kuhubiri. Praise the name of the Lord. Baada ya kuhudumu, ni haribu neno, ni afadhali kwanza kuhudumu. Praise the name of the Lord. Amen. Wadhani ya roho osho. Amen. Amen. Tupia kuhega hii police na defects. Praise the name of the Lord. Amen. Wadhani ya roho osho. Amen. Na todo kai. Yale motu wa akure kanira nawe. Dare kana gira nawe kana ni yale kana gira nawe wero ine. To ni oya to koragwo. Praise the name of the Lord. We are in you can promise anything. Kide okara wo dere de to utike do ta ge kai. Wadhani ya roho osho. Praise the name of the Lord. Amen.
Leo yangu na moja kile kile kona akai. Aki ukinibariki na 100, siki 10 ni yako. Ukinibariki na 500, 50 ni yako. Ukinibariki na 1000, hiyo 100 nitatuma na M-Pesa ndo system tuwe kukura. Praise the name of the Lord. Akishika 900 anasema Mungu amekatia kwa mita. Praise the name of the Lord. God is in you. Praise the name of the Lord. Mwana ni arogoso. Mwakoe no ni yako tuwe kehoke tu. Praise the name of the Lord. Pati yako utaraka hiki mimi. Mwana ni arogoso. I don't know if I'm speaking to somebody. Amen. Hallelujah. How many are feeling the Holy Ghost in the house of the Lord? Amen. Ukiona mtu anasikia ana feel Holy Ghost wakati anahubiri kuhusu kutoa, wewe ni mtu ameokoka ukweli. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Atakima tikuwa presence ya roho tokiari horo akuruta. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Amen. Amen. Tupigie Mwenyezi Mungu kwa mazuri. Take care of them until the 14th day of the month. Wadhani ya rogo shu. Take care of them ukiwa nazo kwa nyumba. Wadhani ya rogo shu. Alimemba kuna jamaa siku moja alikuja akiwa mlevi. Na alikuwa mbebewa kanusu. Praise the name of the Lord. Aliambia pasi ya taa kuokoka. Kedeo taa ina fellowship ya Tuesday. Praise the name of the Lord. Kijamu tuka tende na kuonoka. Hedeo anjithio tekanudhu. Na mle anayifimeke ordo makuida ya utugate ni wana. Mutu anakujanga hati na sigara anafunji hapa kwa madhabahu wakionekana. Alafi mwekstenda padhana ya kiwa meishika hivo. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Akuja na hiyo kinusu ya kiwa meishika hivo. Nikamuangalia, nikamuambia. Enda nayo, undretea fellowship ya Friday jioni. Praise the name of the Lord. Ikiwa tu hivo hiko, undretea Friday jioni. Praise the name of the Lord. That guy went with him. Hile pombe venye ilikuwa. Wakati alikuja hapa Friday alikuwa anasema alikuwa anaangalia ile kanusu iko kwa meza. Mezani ya roho zuri. Akere makeni. Akera kaitia de konoga. Ne musi wa kwa wadira. Ne kiame kadari ko. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Akande entera bwana ya roho zuri. Friday yo kana yo kiongone ili uguo. Bwana asifiwe. Kimero rake meigo uguo. Praise the name of the Lord. Kiona ni madame nyuete. Tukihoya honoki. That is we are talking, he is a pastor. Praise the name of the Lord. Mwadani ya rongo asu. I don't know if I'm speaking to somebody. Praise the name of the Lord. Mwadani ya rongo asu. Amen. Kwa maudoka yekana, kwa maagevi otopati yeweka. Praise the name of the Lord. And you may take their care of them from the sheep of the... Take care of them until the 14th day of the sheep of the month. Praise the name of the Lord. Mwadani ya rongo asu. Nikuwa nasema hapa. Mwadani ya rongo asu. Kuna wengine wapatangi taidu. Najia kwa nini? Tu anafikia Saturday jioni ndio anakumbuka kesho ni kanisa. Praise the name of the Lord. Na kanisa tunazowanga tai. Mwana ni arogoso. Akawa ile yeti. Akawa kile isipe fanisho gani tai suite. Isiga na ile fifth nation gani ta sadaka. Praise the name of the Lord. Adhuda Saturday. Praise the name of the Lord. Our God is a God of protocol of order and order. Praise the name of the Lord. And there when you take the lamb, take care of it for it or of it for 14 days. Praise the name of the Lord. Tiamo ifakana Saturday mwana ni arogoso. Praise the name of the Lord. Chipange even as the week goes on. Praise the name of the Lord. Unaambia Mungu na jitaharisha. Because Sunday I'm going to tithe for you. Praise the name of the Lord. Sunday na kutolea dhabihu. They took care of the lamb for 14 days. I don't know if I'm speaking to somebody. Amen. Ole mwaka wa mifago. Praise the name of the Lord. God has revealed. Amen. Then they are to take some of the blood and put it on the sides and tops of their doorframes of the houses where they eat the lambs. That same night, they are to eat the meat roasted over the fire along with bitter herbs and bread made without yeast. Praise the name of the Lord. Wakaambiwa, damu ya ile mnyama ndo anafaa kupaka kwa milango. Praise the name of the Lord. Wakati tunaambia watu wokovu tunasema damu ya Yesu Kristo. Praise the name of the Lord. Neta kameaga turume kagai tu hakaka. Mwadhani ya rogo osho. Wakati popote utaenda, mwadhani ya rogo osho. Usimame mbele ya. Mwadhani ya roho mbele ya nabii ala mtu ambaye kwa utukufu ya Mungu. Mwadhani ya roho osho. Namba ya utukufu na wokovu wako itasimama. Praise the name of the Lord. Because of damu ya kondoo. Praise the name of the Lord. Wadhi mbele ya agai. Mwadhani ya roho osho. In fact, when I think about heaven. Mwadhani ya roho osho. Everything will be automated. Mwadhani ya roho osho. Because of the cross. Mwadhani ya roho osho. Utakao kienda mlango inafunguka. Kama una msalaba inakosa kufunguka. Praise the name of the Lord. Watare roori mrago dukahigo kaka. Mwadhani ya rogo osho. Lakini ujua na alamba ya msalaba. The doors will be flinging open. Praise the name of the Lord. Mwadhani ya rogo osho. Wana asifiwe. To a Lord, we have spiritual things that speak for us physically. Praise the name of the Lord. Mwadhani ya rogo osho.
Bwana asifiwe. Hii damu inapakwa kwa milango. Mwathani arogoshwe. Ni wao wamechinja lakini damu inapakwa kwa milango. Praise the name of the Lord. Unataka kuniambia Mungu hakuwa anajua nyole za wana wa Israeli? Hakuwa anajua na majina? Lakini damu inakatoria ya duareni. Praise the name of the Lord. Na maandiko mwa obedience is better than sacrifice. Praise the name of the Lord. Mwathani arogoshwe. Akinara ni aminyagatoria remi. Praise the name of the Lord. Na nje tutigweka. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Wenye wakuchinja na wakapaka damu kwa milango kulienda aje? Waliuawa, si ndio? Praise the name of the Lord. Mwako wetu kiambililia. Weke mromo wanyu barafu ukorwa na atabe. Praise the name of the Lord. Wacha biashara yako kwa mlango kuwe na damu ya mwana kondoo. Praise the name of the Lord. Wacha kwa madhabahu mwadhani ya rogosho kuwe na dhabihu ambayo inatetea boma yako. Praise the name of the Lord. Toka uta magogona, tatoa kidhabihu ya fastball soup. Praise the name of the Lord. Wadhani ya rogosho. Praise the name of the Lord. Mwa bivuwa tonute tamago wagona na ufatuko menye orioreka. Praise the name of the Lord. And okay, this is very much important. We learn about this. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. That same night, they are grilled the meat roasted over the fire along with bitter herbs. And bread made without yeast. Praise the name of the Lord. Amen. Wanafaa kula na mboga ambazo, ni kali. Praise the name of the Lord. Amen. Wadhani ya rogo osho. Dhabihu hakuna mtu anasikia utamu wa kuja kutolea Mungu dhabihu. Wadhani ya rogo osho. Ukiona unakuja huko unasikia Mungu, unasikia raha. Mwathani ya rogo osho. Unakuja kutolea Mungu dhabihu, my friend. That's not sacrifice. Praise the name of the Lord. Sacrifice is painful. Hata wakati unajitoa kama dhabihu inakuanga painful. Praise the name of the Lord. Ndio maana wanaambiwa mwathani ya rogo osho. Praise the name of the Lord. Eat together with bitter herbs. Because it is painful. Ni nyama mnakula lakini ni kali. Praise the name of the Lord. Mbuzi saizi ni pesa ngapi? Eh? Bodhi is nebia sigara. Ne girimo kwaacha. Praise. Ona kocha yako na girimo kwaacha. Haha, mwathani ya roho. Ni ukoroke hiyo utakuwa ukisikia vizuri. Mwathani ya roho waso. Amen. Kwaacha unyitaka igana. Weka mama hicho ikomi yuko na tisini kio kena isi naite hoti kwa nasio. Praise the name of the Lord. Inakuwa painful. Ni kama kula nyama na bitter herbs. Praise the name of the Lord. I don't know if I'm speaking to somebody. Mwathani ya roho waso. Amen. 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 Tumuri leka ikabri. Nyangapu wanasikia kulana. Nyangapu wamechoka. Nyangapu wambarikiwa. Tuendelea matuache. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. This is the most important lesson ambao unafaa kulana as a Christian. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Amen. That same night they are to eat the meat roasted over the fire along with bitter herbs and bread made without yeast. Do not eat the meat raw or boiled in water, but roast it over fire with head, legs, and internal organs. Atichomwa na nini? Na kichwa, na matumbo, na miguu. Wewe unatoa miguu na matumbo kwa nini? Wadhani ya roho oso. Praise the name of the Lord. Unajua taibu ya Mungu ni 300. Lakini unasema juu pazia juu nitatoa 200 ama nitatoa 50. Praise the name of the Lord. Na sasa nitoa 50 kwa kuwa sadaka nitoa 100 kwa taibu. Kwa nini unatoa matumbo mwathani ya roho oso? Inaandua ichamwe mwathani ya roho oso. Hiyo kina mahogo mwathani ya roho oso. Na ina mara. Praise the name of the Lord. Hau ndio tunaona ndio daga. Hapo ndipo tunapoteana na Mungu. Mwathani ya roho oso. Ta tutona je doko. Mwathani ya roho oso. Ugathi uguo kiuga ndi mono kana Kristo mono kiwa ngoro yako. Na kiagathi uguo. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Hallelujah. Kana naso unkona yetikia na yofi. Ninaria. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Siku nyingine mtu kanipea story mwathani ya roho osho. Ya 1000 ziko zimepata na pahali na choni mwathani ya roho osho. Sema ni tena 50 hard. Ikorani ya gafu ore ile ko. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Mwathani ya roho osho. 50 ke ya giri ya tere. Ni ndoraga kanitha ine ndahono kire maniye. Ndoraga na athuri ya kanitha. Praise the name of the Lord. Na tuka teri bona asifiwe. Praise the name of the Lord. Mimi niliokoka na kuona wachukaji na wazee wa kanisa. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Na hata kimoja 50 kauli za ngiri ulipotelea wapi? Praise the name of the Lord. Kama una mimi ulipotelea bypass. Mwathani ya roho. Dawa ile. Ungaenda roho na mimi. Praise the name of the Lord. Kwa hapo bypass ni ndiye vunja kwa mwathani ya roho wazo. Hata makebora nyama na choma. Praise the name of the Lord. Tutokie ngiri kanitha ine. Praise the name of the Lord.
Praise the name of the Lord. To die bypass. Amen. Praise the name of the Lord. Amen. Praise the name of the Lord. Amen. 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 May God bless you. Now you take your own beer. Can you go and move up? Or whatever you are also. Praise the name of the Lord. For your beer, see you again. To Canada, or your devoto. Amen. Praise the name of the Lord. What does it feel? They go take the wood, you get a rose. What does it feel? Whatever you are also. No, it's a career. Praise the name of the Lord. The man is not your anumunica. Zakaria Idano. Zakaria Taro, Zakaria Taro, Zakaria Taro. Zakaria Taro, Zakaria Taro. Mungina nifungulia Judges 17:1. Nikumaliza na maliza. Mtu ambaye alikuwa anaitwa Gideon in Judges chapter 6. Gideon aliambiwa alipoitwa a mighty man of valor. Praise the name of the Lord. Mungu alimwambia nitakutumia. Mwathani yarogo so. I will use you maximally. Praise the name of the Lord. But there's something you need. You need to break the altar from your father's house. Praise the name of the Lord. Na ndio maana ongelea kuhusu madhabahu. Mwathani yarogo so. Tuandu kwe magongona. Mwathani yarogo so. Wala kigongona. Kwa tani na kuatai. Mwathani yarogo so. Goma uo kwa gerato takamuno. Praise the name of the Lord. Mwana asifiwe. Mwathani yarogo so. Clubs and squeezes in the Tanganese or Apoju and Tanganese or rooms. Praise the name of the Lord. But then you are all also. Let me tell you about Maya. Praise the name of the Lord. Don't ask if you are a man of Fulia. Like the Timao Jenny. Praise the name of the Lord. Garida Pacoya Fulia. Praise the name of the Lord. But then you are all also. Don't ask if you are. Namakawa Kwakai. Praise the name of the Lord. But the other day, but then you are all also. They are the king of your dad or your rocket out to my mother. You are all also. Praise the name of the Lord. God has healed. Akejera uri ya kuweko uru. Praise the name of the Lord. Ukorani kuhania marohania. Wadani ya rogosu. Praise the name of the Lord. Motunea kuhure na joy. Wadani ya rogosu. Ureo. Praise the name of the Lord. Na kemo iki etereide. Etereide tuere odike rogo kirelda. Wago fore. Praise the name of the Lord. God has healed. Wadani ya rogosu. Tumekata kusimamisha madhabahu kwa Mungu. Tunasimamishua madhabahu. Mwadani ya rogosu. Na nguo tu mwenye gomanea tu tegete. Mwadani ya rogosho. Hakuna mtu mwenye anakuanga na club. Anaendaga mazishi ya mwenye amekufa. Praise the name of the Lord. Alikuwa anakunywa kwake. Praise the name of the Lord. Wekuwa mwadu wakawoke ni edali yule wikare itahoyedeo. Praise the name of the Lord. Na kuhu mekuo ato maradile. Praise the name of the Lord. Mwadani ya rogosho. Amen. Tudina abene. Tuwefika hapo. Zakaria 5. Nisomewe, Zakaria Tano. Zakaria Tano, yeah, please read for me. Again, I lifted my eyes and saw and behold a flying scroll. Praise the name of the Lord. Zakaria nasema alinua macho yake. Akaona scroll ambayo ilikuwa ina fly. Praise the name of the Lord. Amen. Amen. Yes. And he said to me, what do you see? I answered, I see a flying scroll. Its length is 20 cubits. Praise the name of the Lord. Tumpikie makofi mazuri. Praise the name of the Lord. I want to tell you something. Hakuna duka ya baraka. Praise the name of the Lord. Atuita kufanikiwa na moyo wangu ni second floor. Kuna building inaitwa hivi na hivi. Ununue baraka kwa hiyo duka. Hakuna duka ya laana. Praise the name of the Lord. Baraka na laana zinakimbiana kwa hewa hivyo. Kama hiyo scroll. Praise the name of the Lord. Zikitafuta landing space. Na wakati ndienda kwa airport mwanzo ni rogo so. There something I realized. Ndege huanga Highland kama ichakuwa clear from the office. I don't think I'm speaking to somebody. Yeah. Praise the name of the Lord. Ndio laana ama baraka iland. Mwadani ya rogo shu. Lazima uiklie. Ama uipatie nafasi. Praise the name of the Lord. Wale niye moto. Tano hali kari ya kuweru. Mwadani ya rogo shu. Ako neke. Kiroga meta kerumi. Praise the name of the Lord. Yonu wako hago adeka. Mwadani ya rogo shu. Adeku wadekira miyaka. Praise the name of the Lord. Eka bidi. Orute sacrifice. Na nikio kwa obedience is better than sacrifice. I don't know if I'm speaking to somebody. Amen. Praise the name of the Lord. And we gather Ishmara yoni mawagona. Kuna mtu wali clear. Mwadani ya rogo so. Aga create space. Ya laana kuland. I don't know if I'm speaking to someone. Yes, praise the name of the Lord. Mwadani ya rogo so. Mwana asibiwe. Amen. Dole iku watana mawagona maramuri ya hana. Dole iku watana mwe kuadu. Na ya fataka kuhoro mwene ya omodi. Gaya kura adime na wifega. Pikia mwenye zimu mazuri. Praise the name of the Lord.
This one never charges. Judges 17:1. Somi ingine. Atas Africa nusu ya zile vitabu niko nazo. Somi ingine. Naweza kuhubiri kuhusu magongo na the whole day. Praise the name of the Lord. That's all my ingine. Judges 17:1. Wadhani ya roho washo. But this is the best way to kick the year. Praise the name of the Lord. Wadhani ya roho washo. Amen. Judges 17:1. Nisomewe. Nisomewe kama wafika biria. Na kuwaga ya Bible. Oh, nisawa. Tomera. Put your microphone. It's very important. Tupadilishane vitu, tupadilishane vitu. Salimia mtu jirani yako. Make sure you greet somebody. Mwenye umesalimia mkono wake, simama na hiyo mkono, ubadilisha kitu kali yake. Tukisomewa hiyo maandiko. It is the last verse that we are reading. Praise the name of the Lord. Amen. Tupatie Mwenyezi Mungu makofi mazuri. Switch. Hivyo venye mmeswitch ndivyo pia baraka yako saizi. Something is shifting. Praise the name of the Lord. Mwanani ya roho so. Wengine tunakuwa repositioned, wengine tunajireposition vizuri. Amen. Tuendelee. There was once a man named Micha who lived in the hill country of Ephraim. He said to his mother. Mtu asaidia Jane. Kuna mtu ambaye alikuwa anaitwa Micha. When someone stole those 1,100 pieces of silver from you, praise the name of the Lord. Wakati pesa zako 1,100 zilipotea, you put a curse on the thief. Niliangalia likoko akamwanyaka nyumba yangu na nikasikia ukilaani. Praise the name of the Lord. Na wale tunakuwa na haraka ya kulaani. Mwadhani ya rogosho. Anadhoro nethe. Nadhoro neteri. Nadhoro neriera. Mwadhani ya rogosho. Toha uchwe putike. Totikane korene toa ruma siyana sito. Toria oyo manu amika. Eko liene ruma moru ya tako menya. Praise the name of the Lord. Mika avya nyamareka. Mika kachepo na maisha. Mwadhani ya rogosho. Akaenda kwa mama yake. Kamuambia mami. Kuna abia siya kugiri na igana. Mwadhani ya rogosho. Na niliangalia wakati uliachilia rani na jua mwenye aliiba hizo pesa. Praise the name of the Lord. Tuendelee. I heard you do it. I have the money. I am the one. Na wengine tunakuwa na wacha niite upuzi. Mwadhani ya rogosho. Unasikia wewe uko na 1,100. Mwadhani ya rogosho. Unasikia mama akilaani. Mwadhani ya rogosho. Na bado siliomo huko. Na ndoge tu hatari yule ari. Praise the name of the Lord. Kwenda tutokata tekeru mimi mwadhani ya rogosho. Ukimejaga mama yali yule ari ndio gotoma nyone wega. Praise the name of the Lord. Nogadi yoi ukadira vera uikana ngi na igana simu. Praise the name of the Lord. Mwadhani ya rogosho. Bwana asifiwe. Amen. Tena kwa ndio ya Mika. Mwadhani ya rogosho. Within your eye karoge ki. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Mudu ina ke TV wote mwadhani ya rogosho. Na amenya au mina na kio mwadhani ya rogosho. Kwa mudu mwadhani ya rogosho. Praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord. Watu leo rakaita adhima mwana ya rogosho. Na wanda adhima na mosie. Praise the name of the Lord. Nega utugata. Praise the name of the Lord. Bona asifiwe. Noka hii ara waku wako na TV. Waku hile wakari yoki. Praise the name of the Lord. Mwetane iti. Atenegua heaven. Praise the name of the Lord. Kiri na igana siya kari yoki. Sokio. Praise the name of the Lord. Todo ame. Tina abere. His mother said, may the Lord bless you, my son. He gave the money back to his mother and she said, to stop the curse from falling on my son, I myself am solemnly dedicating the silver to the Lord. It will be used to make a wooden idol covered with silver. Skia, praise the name of the Lord. He passed in the first place, he got to get the money back. He got to get the money back. Praise the name of the Lord. Wewe ndio mtu wewe atoruta mwadhani ya rogosho. Uko yapi ya mwadhani ya rogosho? Lazima sio uko horidia. Ugatora hiyo. I call you more than your own soul. Then you are not going to be able to do what you are. Praise the name of the Lord. You are not going to be able to do what you are. Praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord. When I see you, you are going to be able to do what you are. Praise the name of the Lord. Now, to run away from me, can I get out of the land? No, you are. Praise the name of the Lord. To the quad to the party and then a landing space. Praise the name of the Lord. Come on, if you want to be a mocha, you are my mom and papa. End of the lake. Praise the name of the Lord. Mwadhani ya rogosho. Mika ale tuwala. Ayye tabia sana ikagwa. Praise the name of the Lord.
Praise the name of the Lord. Ukisoma hii maandiko, alikuja akapatana mtu ambaye alikuwa mlawi. Praise the name of the Lord. Akamwambia kuja. Ukuwe mlawi ambaye atakuwa akimtolea dhabihu. Nitakuwa nikupatia fungu la 10. Praise the name of the Lord. But before that, he was even desperate enough to make his son a priest. Praise the name of the Lord. Wathani ya roho washwe. Kama uko na juko na 1,100 ya mtu, Bwana asifiwe. Wathani ya roho washwe. Enda ukijisha. Praise the name of the Lord. Wathani ya roho washwe. Dawa ya deni ni praise the name of the Lord. Wathani ya roho washwe. Wako wabidi Yesu ukia. Praise the name of the Lord. Kwa kato ya roho utari moya. Roho ashu drama ta. Praise the name of the Lord. Uko wabidi ya ni mwodo. Wathani ya roho washwe kwa kialika ni mbiria. Unajisahaulisha. Praise the name of the Lord. Amen. Bwana asifiwe. Adeni. Praise the name of the Lord. Amen. Kudisha 1,100. Praise the name of the Lord. Amen. Uliambia Marko nitakununulia kiatu. Na hata saizi ni story. My friend, paleka kiatu. Praise the name of the Lord. Amen. Uliambia mami, mwathani ya roho waso. Amen. Praise the name of the Lord. Mami ndiye kago tulimuza ya nguo, lakini hata ndio watu mingia. Peleka nguo. Praise the name of the Lord. Amen. Mwathani ya roho waso. Amen. Amen. Agerekelwa ile kia mamu wanyu. Na ndamenyire. Praise the name of the Lord. No tareke ni adugudira nikio. Mwathani ya roho. Ni wega muno. Ndore wariganirwo. Praise the name of the Lord. Tondu wani uririkana niwe woiye. Praise the name. Peleka. Enda uriplace ile kwa umechukua. Praise the name of the Lord. Akubariki. Praise the name of the Lord. Wengine ulipata mtoto ukiwa nyumbani mwathani ya roho washo. Mama kanena maneno mazito. Praise the name of the Lord. Pengine alikuwa na hope na wewe akatibia maneno mazito. Praise the name of the Lord. Enda uombe msamaha. Peleka 1,100. Praise the name of the Lord. Wengine tumepeleka 1,000 tumebakisha 100. Hata 100 tupeleke. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Amen. Mwathani ya roho. Amen. Wako Bwana asifiwe. Praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord. Mwako ule katoro wale fiyo. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Mekoru. Bwana asifiwe. Amen. Tothi na apena kutoma toleki. So now, I will give the pieces of silver back to you. Then he gave them back to his mother. She took 200 of the pieces of silver. Mwathani ya roho washo. I need to realize something. Bwana asifiwe. Hakuondoa msamaha. Praise the Lord. Tunakwana tabia tuomba msamaha ugome kalia tu ile kitu ambayo ulikuwa umeiba. Ukaiya ugaza ukaikalia kirathimo kiu. Mwathani ya roho ukawaya msamaha. Msamaha kai johera. Nitahera dikaiya rigi. Na ndio uliona athimo yende. Praise the name of the Lord. Bwana kwanza rudisha simu. Praise the name of the Lord. Ukiomba msamaha mwathani ya roho washo. Bwana asifiwe. Abosa upigi ndaigana. Am I speaking to somebody? Yes. Praise the name of the Lord. Ndega na mausa upigi ndaigana. Tore leka itaro hiki akoro tuza upigi ndaigana. Praise the name of the Lord. Aha, to the left. She took 200 of the pieces of silver and gave them to a metal worker who made an idol, carving it from wood and covering it with the silver. It was placed in Micah's house. Amen. So, tupigie Maria makofi mazuri. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Amen. Kigongona ile ndio kigongona kirugame. There are so many things that are done. Praise the name of the Lord. Wakati nasoma hiyo maandiko, I tend to think that Mika alikuwa Catholic. Praise the name of the Lord. Ndio maana nasikia kuna mchongo fulani ametengeneza more than ya roho washo. Praise the name of the Lord. Ori amuoro hadiye magongona orohi yanguo. Praise the name of the Lord. Ori amuoro tagira ngai kigongona. Mukamwa bila kigongona ataguo. Praise the name of the Lord. Na kaidia gutora ni awuturathima. Praise the name of the Lord. Mwathani ya roho washo. Praise the name of the Lord. And hallelujah to our Eden. The Amor and our mother. Toho and Aposokia Kado. Amen. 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 Waliwa natabihu ya kufunza madabahu. Praise the name of the Lord. Alemena igwa kona. Mwathani ya roho washo.